Maafitha wa forithi marekinyirie hwae waira darashaini ya Ikongu farafaraini nene ya kuma ebuthi Meru niguo kwerekeria matereva. Thutha wa darashaini kwambiriria kuhovoka kumana na mbura nene ile irathie na mbere na kura. Kuri na irima inene mwena-ini umwe wa rungu rwa darashaini na tĩri nĩ wambĩrĩirie kũhovoka na gũtiga ahũthĩri a barabara ĩno ũgwati-inĩ. Imeanza kuanguka polepole kwa upande wa kushoto na tunaona upande wa kulia iko stable kiasi. Kwa hivyo kwa sasa tunajaribu kufungulia magari usiku ndio zifike Embu tukipitia pande moja ya barabara. Asubuhi kuamuka tukakuta imebomoka saidi moja. Kwa kaa saidi nyingine imebomoka. Sasa kuna kizini naongea lakini hiyo magari kubwa isipitie hijia. Aikeria mwena uyo wa Ikongu marenda maafitha akena kuhiuka na rua na gũthondeka darasha ino. Mimi ni mkaji wa area hii hapa. Kwa miaka yenye nimekaa hapa kama miaka tatu hivi, hii barabara imekuwa na shinda kutoka mwanzo, wacha hii wakati wa mvua peke yake njuu. Saindi ya mbele hapo kuna mahali kamulima hiko kumekafu, hapo maroli huwa zinashindiwa hapo sana. Matirera huwa zinakwama hapo zinaanguka na asindeti watu wengi sana wamekufa hapa wengi sana. Hapo mahali ni black spot, kumeshuhudiwa majari mingi siku mingi. Hapa mamia watu wameishia hapa, na mpaka saizi hii barabara ni kama sasa imekuwa ni mbaya kabisa juu hata ile daraja iko hapa imeanza kubomoka sababu ya ile mvua kubwa iliyo inayonyesha saizi na kwa saizi ni hatari. Oho ahudhiria farafara moritio gutia mawatho ma farafara hamwe na uria marathirio ni maafitha a trafiki. Aria marauma na tauni ya Meru moritio mahudhire farafara ya Kivwe Muthatari nginya Karurina. Riri aria marauma na tauni ya Embu moritio mahudhire farafara ya Mutunduri Kiajokoma nginya Runyenjes. Kwa sababu ukungu umeingia, madereva tunaomba wawe waangalifu, watembee kwa mwendo wa polepole. Kwa mwendo wa polepole ndio waweze kufika mahali wanaenda. Tunaomba tafadhali. Na ukipata mahali ambapo unapewa signal ama unapewa ishara na askari, enda polepole, heshimu mwenyewe kwa barabara sababu anaokoa maisha yako, anakusaidia kuokoa maisha yako. Nayo mihango ya ukui ni itharĩte mwena wa Turukana thutha wa farafara ya kuma Kabegũri ya gũthiĩ Lodwar wa gũthũkangio nĩ mũiyũro. Thabarĩ cia athii ikinyĩte mũthia thutha wa barabara ĩno gwatũka. Hii barabara ndiyo ĩnaenda mpaka Sudan. Inabeba gari zote za kwenda Turukana, Kakuma, Lodwar mpaka Sudan. Sasa itakuwa hakuna vile jinsi tutasikuwa tumesaidika. Hatukujua kama inaweza kuwa vile imekuwa hivi. Na hata zaidi nimestuka vile nimeona hivi, sione kama haitaundika hivi karibuni, sione kama kuna nafasi ya magari kama kutoka Lodwar kuelekea Kitale kama itaendelea. Inamaanisha communication ya Turkana tu Kabegũria Kitale imeisha kama hii barabara itaundika. Ruhoge rwa waki wa farafara rwa Kenhani rwa kitedarasha ya ihida niwe gutigira mehangoni ratu waridhio na bre. Dhoko ini aluz mwena waka Mbikaraya, kaunti ini ya West Pokot. Girifotera Inoro TV retuari ya kwane Mwagi wa Mainau.